Welcome to the broadcast. Now we start in Busia, where six people have been killed by irate residents in Masibula village in Butula sub-county in Busia County. According to the Busia County Commissioner Jacob Narengo, the six were beaten to death after failing to identify themselves at the viewing of the body of slain businessman Johannes Okoth, who was killed by thugs 2 weeks ago at Bumula Market. These men in black walionekana pia pa pale. Wakaojiwa tena, nini ni kina nani? So katika hiyo harakati, ndiposa sasa, mob justice, waka take advantage, wakaweza kuwa jana sita, mbaya sasa mwili yao, tumepeleka mochari, Busia Referral Hospital. Lakini sasa uchunguzi imeanza, tumeambia DCI, waanze uchunguzi, tujue ukweli iko wapi.